Krantz Mwantepele, jina lake ni gumu kweli kweli, atatutajia pia. Lakini huyu akiwa ni mkurugenzi kampuni ya kutoa ushauri wa mawasiliano na masoko, lakini vile vile ni mwanachama wa wataalam wa mawasiliano nchini Tanzania. Tunatizama tahadhari ugonjwa wa corona. Tahadhari ugonjwa wa corona, na mtazamaji, kila mmoja mtazamaji unatakuwa unafahamu kuhusiana na wimbi la tatu la ugonjwa huu wa corona. Viongozi wamezungumza, viongozi wa kitaifa, lakini wataalam mbalimbali wa masuala ya afya wamezungumza namna ya kuchukua tahadhari kwenye wimbi hili la tatu la ugonjwa huu wa corona. Kwanza Krantz, iko sahihi? Yes, ndio jina kamili. Krantz Mwantepele. Ndio, ndio. Jina hili mtaanza kadhani si la Kibantu. Yeah, sio la Kibantu. Sio la Kibantu yeah, kumbe. Tumelichukua nje kidogo. Ah, mmelitoa, mmelitohoa. Tumeitoa. Yes. Karibu sana katika kipindi chetu cha Kumekucha, kwa ni sehemu ya pili, lakini tunaangalia swala zima la tahadhari ugonjwa wa corona. Nyinyi mnahusika zaidi na masuala ya mawasiliano. Ndiyo, ndiyo. Tukianzia hapo. Ndiyo, ndiyo. Pengine tathmini mnaionaje? Ya, nashukuru sana kwa kualikwa katika kipindi hiki, na ITV imekuwa ni wadau wakubwa sana katika kuhamasisha wananchi kuchukua tahadhari. Na sisi kama wataalamu wa mawasiliano tulikaa tukafanya tathmini kuangalia jinsi gani ambavyo kumekuwa na mwamko hafifu katika ili wimbi la tatu. Kingesha na ili wimbi la kwanza ambalo kidogo lilileta hofu, na mwamko wa watu kuchukua tahadhari ulikuwa ni mkubwa sana, lakini kikubwa ambacho kilifanya watu wakachukua tahadhari ni vyombo vya habari. ITV na media nyingine imekuwa mkifanya kazi nzuri sana. Tukasema sisi kama wadau hatuwezi kukaa kimya. Viongozi wa serikali wanaongea, wataalamu wa afya wanaongea, viongozi wa dini makanisani, lakini sisi kama wataalamu wa mawasiliano ambao kila siku tuna engage na baadhi ya wadau wetu na watendaji kazi wetu pamoja na wafanyakazi, jisikie ambapo tunaweza katoa hii elimu kwa umma kupitia vyombo vya habari ambao ni wadau wakubwa kwa sisi ambao tunafanya kazi. Kwa tathmini kwa sasa ambao tumefanya, mwamko ni mdogo sana. Na kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vimechangia, ambavyo unajua vingi vinafahamika, vingine havifahamiki, lakini changamoto kubwa ambayo ipo ni zile kauli ambazo labda zilitoka katika au hizo mbili zilizopita, ambazo kiukweli ziliwafanya Watanzania tukawa katika sehemu ambayo tulichukua ugonjwa katika namna ya kipekee. Kwa watu ambao walikuwa natushuhudie au wakitazama Tanzania, ilikuwa kama ni sehemu ambayo kiukweli corona ilichukua katika nafasi kipekee. Nashukuru kwamba kweli hakuna madhara makubwa ambayo yalitokea, na kutumia zile njia ambazo zilifanyika kama kupiga nyungu, zile njia dawa za asili, lakini mwisho siku watu tulifanya maombi na tunaamini kwamba Mungu alitusaidia kwa kiasi kubwa. Lakini vile vile viongozi walisaidia kuondoa hofu, sababu kwa sisi kama wataalamu wa mawasiliano tunasema hivi, kuna jinsi ambavyo utabadilisha tabia. Na kumbuka last kama wiki moja au mbili zilizopita, ITV mlifanya interview kwenye vyombo vya usafiri, ambapo mliohoji baadhi ya watu wa kawaida tu ambao kwa nini hawachukui tahadhari. Wengi walikuwa hawana barakoa, wengi hawana sanitizer, hawaoshi mikono, hakuna ile social distance ile mita moja na nusu. Kuna baadhi hizo tahadhari watu walikuwa wachukui. Lakini baada ya ile interview, vitu ambavyo tuligundua kwamba kwanza wengi wameona kwamba ni ugonjwa kama kawaida. Ni kitu ambacho sawa, ambacho hata baadhi ya nchi nyingine zimeamua kutokutangaza takwimu na vitu kama hivyo, kwamba kufanya kwamba ugonjwa ni kama ni mafua kawaida tu. Lakini bado tunaambiwa na wataalamu ambao wanasema kwamba kirusi hiki, na shirika la afya la dunia WHO wamesema kwamba kirusi cha Delta kinaua zaidi na kinasambaa kwa kasi zaidi. Yaani ni zaidi ya mara sita ya kile kirusi ambacho kile. Kwa takwimu hizi zinatutisha, na taarifa ambazo tunazipata, na ukiangalia wenzetu wa Tanzania na wananchi wa kawaida ambao hawachukui tahadhari. Na kweli serikali tunashukuru imeweza kutoa takwimu ambazo katika kipindi chote ambacho ilikuwa kitoa takwimu ilifanya kwamba watu waka relax, akaona kwamba ni kama ugonjwa wa kawaida tu. Lakini kiukweli takwimu zilizoletwa ziliamsha ile ari. Lakini takwimu nazo zimetoka, kuna ukimya mkubwa umetandaa. Kwamba toka takwimu zimetoka tarehe, nakumbuka ilikuwa tarehe 8 kama wiki moja iliyopita, kwamba kuna wagonjwa zaidi ya 400 Tanzania. Na ambao zaidi ya robo tatu wanatumia gesi. Ile mitungi ya gesi. Kitu ambacho kweli kinatisha. Sasa sisi kama wataalamu wa mawasiliano tukasema kwa nini tuendelee kukaa, na tunashuhudia kwamba Watanzania wenzetu, taarifa tunazo, labda marafiki zetu tunasikia wamefariki, kuna wengine bado wapo kwenye hospitali wakiendelea kupambania hali zao. Lakini kiukweli kuna shida kubwa ya uelewa wa Watanzania kuhusu ugonjwa huu, na hii sasa hili wimbi la tatu.
Kwa hiyo tunasema kwa namna moja au nyingine lazima tushiriki kama sisi wadau. Kwa sisi hapa kuwepo hapa tumeanza kufanya ziara katika television nyingine, lakini ITV tukasema ngoja tuje tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza tukatoa elimu hata kwa kiwango kidogo, lakini tumetekeleza wajibu wetu kama wataalamu. Yes. Na nakumbuka mara ya mwisho nilifanya mahojiano mahojiano maalum na waziri mwenye dhamana masuala ya afya. Alielekeza jukumu kubwa pia baada ya pengine wizara, tukimaanisha waziri, naibu wake waziri, katibu na viongozi wengine wote ambao wanahusika katika kutoa elimu kwa wananchi kwamba jukumu la kulinda afya ni la mwananchi mwenyewe, kila mtu achukue tahadhari. Lakini pia alijaribu kutizama vyombo vya habari, lakini wadau kama nyinyi kwenye kupeleka elimu zaidi. Ni kwamba ni jukumu la pamoja, inahitaji watu kushiriki, taasisi kushiriki ili elimu iweze kwenda mbali zaidi. Nyinyi mnafanya nini katika hili wakati huu? Kiukweli sisi hii ni moja ya kitu ambacho tunakifanya, kuongea na vyombo vya habari. Lakini sisi kwa sababu ni wataalamu wa mawasiliano, tunashirikiana na taasisi ambazo tunazifanyaza kazi. Kwa hivyo kama mimi kampuni yangu inatoa ushauri wa mawasiliano na masoko katika makampuni mbalimbali, taasisi za serikali pamoja na watu binafsi. Kwa katika wateja wetu wale tunajitahidi kuweza kuwawezesha kwanza wenyewe wakachukua tahadhari kama wenyewe, lakini vivyo kuwasaidia kutengeneza ujumbe mbalimbali za kuchukua tahadhari kwa wateja wao ambao wanahudumia. Kwa mfano labda kampuni X mimi naihudumia, nitawashauri kutokana na hii wimbi, kwa sababu ukiangalia sasa hizi kuna changamoto nyingi hata za utendaji wa kazi wa wafanyakazi. Kwa kuna jinsi ambavyo sisi tumewatengenezea hata baadhi ya vifaa au tools ambazo zinawasaidia kufanya kazi nyumbani, zaidi kwamba kuna nyingine ambazo zitawaza nje, lakini kuna baadhi ya service ambazo tunazisaidia sisi kuweza kufanya kuandaa zile conference, kufanya vitu kama hivyo ambavyo ni vya kiteknolojia, kuangalia jinsi ambavyo tunawasaidia hama kampuni yasiweze kutumia ile nafasi ndogo ambayo wanaipata kuweza kushirikiana na watu wao. So sasa hizi mawasiliano nao yamekuwa ni changamoto. Baadhi ya kampuni na bwana wateja wao imekuwa ni changamoto. Kwa sisi ambacho tunafanya kama wataalamu, kwanza ni kushirikiana na wateja wetu, kuwashauri, lakini wadau wenyewe ndani kama simu tunajaribu kuangalia jinsi ambavyo tunashauriana, kwa sababu wanasema hivi kitu ambacho tunataka kufanikiwa lazima tufanikiwe katika nafasi kubwa tukishirikiana pamoja. Kwa mimi naweza kana wazo fulani, dada mwingine ana wazo fulani, kaka mwingine ana wazo fulani. Katika chama chetu tuna wanachama zaidi ya 100 ambao ni wengi ni maafisa mawasiliano wa makampuni, taasisi na wengine ni watu binafsi ambao ni consultants. Kwa sisi katika chama chetu tunajua kwamba elimu ambayo tunayo, lakini na uzoefu ambao tunao katika kupambana na majanga mbalimbali. Kuna kitu cha crisis management ambayo kwa nafasi kubwa wataalamu wa mawasiliano kipindi hiki ndio wabidi waweze kufanya kazi. Kuna taarifa zile wanasema taarifa fake ambazo zinapelekwa. Kuna propaganda nyingi ambazo zinatengenezwa. Ukiangalia kwa sasa kuna propaganda kuhusu chanjo. Ni kitu ambacho wataalamu wa mawasiliano sisi lazima tushirikiane na wataalamu wa afya, serikali na watu binafsi ambao wanahakikisha kwamba hizi chanjo zinapatikana kwa usahihi, lakini taarifa kuhusu chanjo kweli zinapatikana. Ukiangalia this time kuna trending video ambazo zinatembea kwenye mitandao, kama mbahatika kuziona mbili tatu. Mtu amepata chanjo, amechukua beti ile nini ile balbu ameweka hapa ikawaka. Mtu mwingine amechukua nini funguo akaweka kwenye sehemu aliyoka chanja ikaganda. Sasa hizo propaganda ambazo zinatengenezwa, japo kuli kuna ukweli labda kutakuwa na ukweli katika hivi, lakini mwisho siku taarifa sahihi haziwafikii wananchi kwa wakati. Umezungumza swala la crisis management, namna ambavyo tatizo likitokea na namna ambavyo makampuni yanaweza yakalihudumia tatizo hilo. Kuna kitu hiki kinaitwa ni corporate social responsibility. Nyinyi ile mnarudisha kwa jamii. Kwa jamii, yes. Na nyinyi mmekuwa maana yake sehemu ya jamii kwa sababu mnahudumia makampuni, mnajaribu kutoa elimu za mawasiliano kwenye kampuni mbalimbali. Katika hili, katika maelezo yako ni kwamba ni kana kwamba mnajaribu kupeleka elimu ya tatizo hili mawimbi la tatu la ugonjwa wa corona kwa wale ambao mnawahudumia. Ndio. Vipi kuhusu jamii zinazowazunguka? Mnawasaidiaje kwenye wimbi hili? Okay, asante sana. Yeye umeongea kitu kizuri kuhusu CSR ambao ni corporate social responsibility, ambao kwa sasa kidogo imepungua katika wimbi hili la tatu. Wimbi la kwanza kumekuwa na mwamko mkubwa wa makampuni kwa sababu serikali yenyewe iliwaomba wadau ambao ni mashirika, makampuni mbalimbali waweze kusaidia
ile kupambana na ile wimbi. Kwa kuna baadhi ya watu walitoa labda sanitizer kwenye maeneo ambayo ni public. Kuna baadhi ya makampuni yalitengeneza sehemu ambazo watu wanaweza kanawa maji waka brand na nini, ambapo kwa siku zile zote ni sehemu ambazo zinatoa inaulisha kwa jamii, kwa sababu kwa kiasi kikubwa serikali kama yenyewe hawezi kufanya pamoja vitu vyote. Ndio maana akasema sisi upande wetu wateja wetu ambao tuko tunahudumia, tuko tunawashauri namna gani ambao wanaweza katumia njia hile ambayo serikali imeomba ushirikiano wao wakafanya sahihi kwa gharama laba ambao wanaweza kaimudu, lakini mwisho siku jamii kubwa ikawafikia. Kwa sisi kama tuoka kama third party, yani kwamba sisi tunashirikiana na makampuni kufikisha ujumbe kwa jamii. Kama mimi labda nafanyia kazi na nafanya kazi na ITV, siwezi moja kwa moja nikaenda kwa watu ambao mnahudumia. Nitakuja kwa management, tutaongea, tutatengeneza mpango, strategy nzuri, lakini hiyo strategy itakuja kwa impact, kuleta impact katika ile jamii. Kwa hiyo mwisho siku mtu ambaye tunasema sisi tupo behind the scene mara zote, kwamba kampuni inaweza kufanya jambo kubwa, lakini watu ambao wanaumiza vichwa, watu ambao mwisho siku wanafanya execution ile project ni watu ambao wapo kwenye agents kama sisi na wataalamu wa mawasiliano ambao tunashirikiana nao katika makampuni mbalimbali. Nitarudi sana katika swali langu hili hili. Mtazamaji wetu wa ITV, kama ndo kwanza tu unajiunga nasi, ni sehemu ya pili, kipindi ni Kumekucha. Tunaye Krantz Mwantepele, huyu akiwa ni mkurugenzi wa kampuni ya kutoa ushauri wa mawasiliano na masoko, lakini vile vile ni mwanachama wa wataalamu wa mawasiliano nchini Tanzania. Tukiangalia swala zima la tahadhari juu ya wimbi la tatu la ugonjwa wa corona, ni wakati mzuri tukuruhusu nawe mtazamaji kutupigia simu moja kwa moja hapa kuuliza swali, kutoa maoni, hata kukosoa yale ambayo tunaendelea kujadili kupitia nambari yetu ambayo yuko katika runinga yako hivi sasa ya 0759427888. Nambari yetu ni 0759427888. Piga simu, ulize swali, toa maoni, hata kosoa yale ambayo tunaendelea kujadili. Moja kwa moja turudi sasa bwana Krantz katika mada yetu, kwamba sasa kila mtu ana jukumu kwa namna anavyoweza kusaidia kupeleka elimu kwa wananchi juu ya namna bora ya kujilinda na wimbi hili la tatu. Waziri mwenye dhamana ya afya alishataja idadi, lakini ametaja pia baadhi ya maeneo ambayo yameathirika zaidi. Lakini nyinyi kama wadau na mnajua umuhimu wa mawasiliano, mnasaidia vipi, tuzungumze na wananchi walioko mipakani mwa Tanzania, walioko nje ya mifumo hii ambayo wanaweza kupata ITV moja kwa moja kwa kituo kingine, ama wakapata mitandao ya kijamii kufahamu namna bora ya kuchukua tahadhari. Nyinyi mnawafikije, ama mkakati wenu ni nini kwa sasa? Kwa kweli njia ya kupeleka taarifa kwa sasa sisi tunatumia njia zote. Kwa kipindi hiki kirefu ambacho tumekuwa tukishuhudia changamoto ya corona toka mwaka jana, tumekuwa tukitumia mitandao ya kijamii ambayo kwa nafasi kubwa inawafikia watu mbalimbali kutoka dunia nzima. Yaani hata ITV tunaruka hapa, lakini kuna watu ambao tafadhali tuna simu nitarudi tena kwa kuna takomba radhi kazi kwa wanaweza kuingia. Kuna Musa kutoka Temeke, tafadhali karibu. Tafadhali ongeza sauti yako kidogo tuweze kupata vizuri. Musa kutoka Temeke. Kwa na ushauri mmoja na mwana mmoja kuna mwezi uliopita, ilikuwa mwezi wa Ramadhani tarehe 28, mtu mgonjwa ambaye ana COVID ambaye ametoka South Africa. Na kule South Africa kitufanyika kuwa na taratibu kwamba hakuna mgeni yeyote ambaye labda alikutwa na corona akaenda safari na kodi kwa kusema. Katika kwenda kufanya kipimo akawapa address namba ya nyumba ambayo sio ya kweli. Kwa sababu baba sio kuduri kana zito hili. Akisho na kule usalama kwa kesho kwa mdogo. Alichokifanya akatumia njia za kwenda kwa center service, akapata cheti ambacho kwamba akili haini kwa kama sio na njia ya fanya fanya. Akapata cheti, akapata ndege mpaka Nairobi. Alipotoka Nairobi akapanda ndege mpaka Dar es Salaam. Afika saa tatu na nusu asubuhi. Alipopokelewa katika airport hospitali, akapimwa napo akakuta na COVID. Kilichofanyika nikapigwa simu mimi kama ndugu wa karibu. Nilipofika pale airport nikapewa taratibu ya kwamba lazima kafika hotelini. Na sisi katika familia yetu hatuna uwezo wa kulipa hata hoteli hiyo. Kwa taratibu aliotupa,
tunachukua taratibu kwamba tukita mtu wa mtaalamu wa afya pale, tunaondokana mpaka wanatutemeka hospitalini ili akaandikiwe dawa, atoke kule aje akague mazingira anakuja kusikia kama ni salama kuweza kuja kumweza. Kweli tukafanya taratibu hizo, tukaenda mpaka tufike hospitalini, tukafika hapa nyumbani, akakagua mazingira, akamrudisha kuwepo yule mgonjwa. Yule mgonjwa alipompokea alikuwa ndani ya kaida za mafua ya kawaida, lakini hapo ninavyokuambia, badala tu ya kuanza kuchuma zile sindano, matatizo yaliokuja ni makubwa kiasi kupandishiwa hata kusema, alishindwa kupumua kiasi kwamba wale watu wa airport ambao walituunganisha nani Utemeke, ambao tuliagizwa pale, walitafuta kituo cha afya ambacho tuko karibu na sisi, ambao kipo Chamanzi. Ikiwa kuna daktari pale anakuja kutembelea nyumbani, lakini nifika sile ya kumzuia na kitani na mwambia wana mtu atoka aenda kufanya mazoezi kwa hali anakuwa na nicho kifanya. Nifanya taratibu wa kutumia dawa za asili kama ndimu na malimao. Uwezi kuamini, nilichagua ndimu. Alikuanza kutumia tule ndimu mpaka jioni, uwezi kuamini kapata nguvu ambazo uwezi kuziamini. Lakini alikuwa na hali mbaya kiasi kwamba hata kuongea na simu hawezi. Kwa tuliendelea kutumia ndimu ndani ya siku tatu, kilitokisha vile sindano. Baada ya siku tatu ilipoenda mbele, ule bwana afya akaenda vizuri mpaka sasa hivi ninapozungumzia, anafanya mazoezi, yani kasi apona kabisa. Kwa sheria siende na sio na Temeke kwenda kuangalia afya ile, hana tena maambukizi. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachokiona katika kichwa makini sana, hasa katika mazingira ya mhemko. Mhemko ndio inatusababisha watu wafariki. Asante sana Musa. Naam. Tunakushukuru sana, lakini kama una cha kumalizia hapo kwa sekunde kadhaa. Cha kumalizia kwamba tuwe makini sana katika mazingira ya shauri kwa rais wetu alifariki, waume ya kama. Mimi nipo Karako sokoni. Jamani, tuliuma kwa mara moja mwezi wa tano. Masoko yote. Na tuliuma kiasi kama pato wengine wapigwa yetu walipoteza maisha kwa wingi, lakini tulikuwa na miamko kusema corona. Kesi ilikuwa hivyo, si tuliondokiwa na watu wa karibu. Watu wengi walishiriki katika kufanya palgation, wale waliokuteuliwa kufanya palgation utokoni walifariki, na ushahidi za hilo yuko mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo Makongoro, aliteuliwa na mkuu wa wilaya kwamba ashiriki katika zoezi la kufanya palgation, alifariki siku tatu. Tunakushukuru sana. Mm. Asante sana Musa kutoka Temeke. Tunakushukuru sana kwa umeweza kutusaidia, umetupa elimu, lakini umetupa uzoefu wa miongo hiyo ya corona imeendelea kutokea, wimbi la kwanza, la pili na la tatu. Lakini mtazamaji, umeweza kusikia kutoka kwake Musa namna ambavyo wanajaribu kushauri. Lakini tukirudi sasa, amejua Musa amejaribu kusema na kutoa ushauri wake. Labda kama unaacha kujazia ama tusonge mbele. Yeah, ninashukuru sana kwa experience ambayo umetupa, ni nzuri. Kweli kuna watu wengi sana wameathirika na ugonjwa, lakini wametumia zile njia ambazo tulisema ni njia za asili, kutumia malimao na vitu kama hivyo vimewasaidia. Kitu kizuri sana ambacho mwisho siku tuna encourage hata baadhi ya wataalamu wa afya wanaendelea kushauri kwamba tuendelee kutumia zile njia zetu, lakini mwisho siku tunaendelea kupata taarifa kwa sababu kuna mabadiliko mbalimbali. Kirusi hiki kinapenda kujibadilika, ni kama kuna msemo sasa hizi mtaani wanasema kimejiedit. Yaani kwamba ni kile kile lakini kinaenda kujibadilisha, kinaenda kujibadilisha. Kwa hiyo mwisho siku lazima tuangalie na magari ambayo tunaweza kujikinga, lakini muhimu sana ni tahadhari kubwa. Kuvaa barakoa, kuchukua social distancing, lakini mwisho siku kuangalia jinsi gani ambavyo tuna wahifadhi hata wale wagonjwa ambao tuna wameathirika. Na kauli kubwa pia ya serikali kupitia matamko ya waziri mwenye dhamana, mheshimiwa rais, waziri mkuu na viongozi wengine ambao wamekuwa wakitoa matamko haya, ni tahadhari kabla ya hatari. Kabisa, kabisa. Tusisubiri mtu umeugua alafu ndio utafute namna gani ya kujikinga. Ndio maana tunasema mtu avae barakoa. Kabisa. Anawe maji tiririka. Kule kama misongamano ambayo si ya lazima, watu waiepuke. Kwa hivyo huyu alizungumza baada ya tukio kutokea, lakini naomba zungumza na Watanzania umuhimu wa watu kuchukua tahadhari
kabla ya hatari, kwa sababu sehemu kubwa ya Watanzania kwa sasa bado hawachukui tahadhari kabisa. Na hata mara ya mwisho Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima alisema msisubiri muone maiti mitaani, tuchukue tahadhari, kwa sababu unaweza ukawa wewe ni miongoni mwa kile ambacho unakisubiri. Zungumza na Watanzania, unawashauri nini kwenye kuchukua tahadhari hizi za muhimu ambazo pengine viongozi mbalimbali kwa miaka zitoa kwa sasa? Okay, nashukuru. Kiukweli kama ulivyosema, jukumu la kujikinga ni la kwako mwenyewe. Lakini bado kuna vitu ambavyo vina influence mtu kuchukua hiyo tahadhari. Tunaendelea kuiomba serikali na wataalamu wetu na viongozi ambao tunao uendelee kutupa hamasa ya kuendelea kuchukua hiyo tahadhari. Kwa sababu Watanzania kama jinsi ambavyo unawafahamu, na jinsi tuseme sio binadamu, binadamu kiujumla, lazima kuwe kuna kitu ambacho kinamhamasisha kuchukua kile kitu ambacho anakifanya. Tumekuwa tukishuhudia mambo mengi ambayo yanafanyika. Watu wanapenda kuchukua vitu kwa deadline. Sasa deadline ya corona ni kifo. Yaani uwezo kuchukua, kama last time kulikuwa na kampeni ya kusajili line, mtu anakuja kusajili tarehe 30 ambayo ndio siku hiyo ambayo wanafunga. Ni kama hivi jinsi. Kwa sababu watu wakianza kusikia kwamba kuna mamia ya au maelfu ya watu hapo Mloganzila, watu hapo sijui Mwananyamala, sijui Amana, wamejia kule, ndio watu hapo wataanza kushtuka. Lakini tuna nafasi kubwa kuendelea kujikinga. Lakini mwisho siku tuangalie jisikia, na ambao tunawasaidia hata wale ambao tayari wameshaathirika. Kuweza kuwaishi hospitali. Mtu mwingine anaweza kusikia tu zile dalili ambapo kila siku zinataja, mtu kujisikia bahoma, kujisikia baki kikozi kikavu na nani, vitu kama vile, ambapo dalili ambazo zinaendelea kutajwa na wataalamu wa afya. Mtu bado anaendelea kwa nyumbani. Mtu akianza kuzisikia hizo, hata kama wewe ni mtu ambaye ni wako karibu, lazima umuishe katika vyombo vya katika sehemu ambazo mtu anaweza kupata hizo vipimo. Lakini vivyo kitu ambacho tunakiomba vivyo serikali, kuwa na sehemu maalum ambazo sasa zimetengwa kwa ajili watu kuenda kutoa hivyo vipimo. Na zile gharama ambazo labda zinatajwa, kwa mfano huyu amesema kuhusu hicho cheti ambacho alipata toka nchi za nje. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watu ambao wanalalamika kwamba mtu anachajiwa labda dola 100 kupata ile cheti cha kuonyesha kwamba amepima na hajakutwa na corona. Kikweli maisha ya Tanzania bado ni changamoto. Yaani kipato chao bado ni kidogo. Kwa tukiangalia namna gani ambayo tunafanya, tumesikia kwamba kweli baadhi ya nchi wahisani wanaendelea kutoa misaada mbalimbali kwa ajili ya kusaidia janga hili la corona. Tumesikia rais wetu amefanya juhudi nyingi sana kuendelea kuwasiliana na wahisani pamoja na nchi ambazo marafiki ambao wanaweza kusaidia katika janga. Kwa hiyo zile hela ziweze kusaidia, zifanye compensation. Hatuwezi kuwapangia matumizi gani ambayo wafanye, lakini kwa kiasi kubwa zaidi hata kupunguza hizo gharama ambazo watu wanapata hivyo vipimo. Hawezi kupata. Yes. Lakini tathmini ya juhudi za wizara ya dhamana, serikali kwa ujumla, wataalamu wakuu wa mikoa kwa wilaya, wamezungumza mengi kuhusiana na wananchi kuchukua tahadhari, lakini uhalisia kinachoonekana bado wananchi hawachukui tahadhari. Ukitoka tu kupanda daladala hapo, huwezi kukuta mtu amevaa barakoa, ama unaweza kukuta wawili kati ya daladala ambayo inabeba watu labda 30 ndio wamevaa wawili barakoa. Unadhani ni kwa nini bado wananchi hawajaona hamasa? Lakini nyinyi ni wadau wa kuhamasisha. Mnajipima vipi kwenye swala kama hilo? Okay. Ya, kama nilivyosema mwanzo, hamasa kweli imepungua kwa kiasi kikubwa. Tuseme kwa sasa naweza kusema ni 5% tu ya Watanzania wote ndio wanachukua tahadhari kama jinsi ambavyo inatakiwa na wataalamu wetu wa afya ambao wanasema. Kuvaa barakoa. Kwa sababu hata barakoa jinsi ambavyo zinafanya kwamba watu wanavaa barakoa kama ile geresha au tuseme aonekane amevaa barakoa. Jana kwa mfano nilikuwa Mlimani City katika moja ya duka la mitandao ya simu. Nikakuta mtu amevaa barakoa lakini ameshusha kwenye kidevu. Sasa nikasema hivi, wewe unakutana na watu zaidi ya 100 au 200 kwa siku hapa. Akasema hivi, bwana mimi naona nikivaa muda mrefu naumia. Kwa mtu mwingine anavaa kwa sababu ameamriwa kwamba avae, lakini haangalii jinsi kile ambavyo anaza inaikamdhuru. Bora huyo mimi kusana na mmoja ameweka kwenye mfuko. Kabisa, kabisa, kabisa. Niambia, nikamuuliza, "Sasa nakusaidiaje?" Ah, ndio hoja niitoe nilijisahau ana. Kwa kuna changamoto kubwa kwamba hata hii elimu ya uvaji wa barakoa. Sawa, watu wanavaa barakoa. Lakini kwa hizi barakoa, kwa mfano hii barakoa niliovaa mimi, hizi wanasema kwamba inatakiwa kae masaa 4 tu itolewe. Kwamba ndani ya masaa 4 hiyo tayari imetoka, tayari inashakuwa mishachafuka bicho contaminated. Haiwezi kusaidia tena. Kwa mwisho siku tulikuwa tumevaa kama pambo. Kwa mtu mwingine ukuta ametoka nao asubuhi, kwa sababu kipato chake ni kidogo. Anakuta amenua barakoa yake labda shilingi 500 au 1000, anakanao kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini hapo ndio anaitoa, anashushia kwenye kidevu, mama mshasiku ameweka mfukoni, akikuta watu, kwa mshasiku yeye mwenyewe ana mikononi huko labda haja sanitize, ameshika barakoa. Kwa hiyo yeye mwenyewe anakuta anajiambukiza, labda ameshika sehemu fulani, akaiambukiza barakoa yake na anavaa. Na hamasa kubwa kwa sasa ni watu wa shoni.
kabisa barakoa kabisa hizi. Barakoa yeye na ile barakoa ambazo zinashona kutokana na taarifa za wataalamu wanasema kwamba hizi unaweza kanazo hata siku nzima na mwisho siku kaenda ukaifua kwa unaweza ukaipasi kuendelea kuko kuweza kuendelea kupata gharama kununua kila siku hizi ambazo zinani. Kwa kuhitimisha, zungumza na Watanzania, unawaambia nini juu ya wimbi la tatu la ugonjwa huu wa corona katika swala zima la kutokusubiri madhara badala yake wachukue tahadhari? Karibu. Okay, nashukuru sana. Cha msingi sana kama nilivyosema mwanzo ni kwamba lazima kwamba watu tuweze kuchukua tahadhari, na hii tahadhari inaanza na wewe mwenyewe na watu ambao unawazunguka. Kama ni sehemu ya kazi, wale wote ambao unawazunguka kuangalia jinsi gani ambao unaweza ukawasaidia, na mwisho siku sehemu zile za kazi zote ziweze kuweka vivi takasa mikono, watu waweze kubeba barakoa ambavyo ni kila siku wa wataalamu wetu na viongozi wa serikali wanazungumza. Lakini jambo jingine tu, tunahamasisha serikali, tunaomba serikali iweze kufanya kazi na wadau mbalimbali. Sisi kama chama cha wataalamu wa masuala ya PRST tunawakaribisha kuweza kufanya kazi na sisi, tuweze kuwasaidia kutengeneza hizo message, Wizara ya Afya na vitu kama hivyo. Lakini mwisho siku sisi kwa sababu tuna wadau wengine ambao wanahudumia kwa jamii kwa kikubwa, tuweza kuwasaidia kutengeneza program mbalimbali ambazo zikasaidia jamii katika kukumbukana na janga hili la tatu la corona. Nakushukuru sana. Okay, sana. Nambari zako zinaishia na 10, naweza nikazitaja hiyo. Yes, yeah, kabisa haina shida. Mtazamaji ni Krantz Mwantepele, huyo akiwa ni mkurugenzi wa kampuni ya kutoa ushauri, mawasiliano na masoko, lakini vile vile ni mwanachama wa wataalamu wa masuala haya ya mawasiliano. Ukitaka kuzungumza naye zaidi unaweza kumpigia nambari yake simu ya 0658123310. 0658123310. Mpatikana wapi bwana? Ofisi yetu ipo Mikocheni. Mikocheni B hapa. Ziko yes. Mikocheni B, nambari yake iko hapo na kwenye runinga yako inaonekana hivi sasa. Unaweza kumtafuta na mkazungumza mengi zaidi ya haya ambayo tumeweza kujadili hapa studio. Mimi ni Jacqueline Slim. Tunakushukuru zaidi wewe mtazamaji ambaye umeweza kutega sikio na ukawa nasi na kutufuatilie toka tulipoanza kipindi hiki tunavutia tunavutia nanga. Kumbuka tu ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa mafuta yako pendwa ya Konfi. Kwa niaba ya timu nzima kufanikisha matangazo haya hatuna la ziada. Mimi ni Jacqueline Slim, hadi wakati mwingine, asanteni na asubuhi njema.